Tendawili. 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 Ufyonza na kufura. Fyonza na kufura. Mpaka nakuwa mviringo kama mpira. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Mnipatie mimi mji basi. Wajia. Hiyo ni kupe. Si mnajua kupe? Nyinyi wafugaji. Sasa kupe anakuja kama kidogo sana, sio? Anadunga ng'ombe. Anadunga ng'ombe, anafyonza damu, anafura. Anafyonza damu, anafura. Paka anakuja kwa mviringo kama mpira, sio? Lakini ujinga ya kupe, saa ile ng'ombe inachinjwa, yeye hajui. Ng'ombe inafungwa na kamba, yeye ananing'inia tu. Ng'ombe inawekwa kisu, ananing'inia tu. Ngozi inachunwa, ananing'inia tu. Saa ile ngozi inawekwa kule kwa jua inaanikwa, jua inaanza kuchoma, yeye ndiye anashtuka tu, kumbe hii ng'ombe ilikufa. Hii ng'ombe maana inaitwa Jubilee, tayari tumeshafunga kamba. Kisu tumeweka kwa shingo yake. Wakina Kenan na Elmi wanafikiri ati bado.